Ni mchaka mchaka, nipo mtaani hapa, nimeenda kutembelea Kasimbi Garden ambalo linamilikiwa na Dedone Simbi Ebambe, linalopatikana Cleveland mitaa hii ya Madison. Kwa hiyo wewe kama ni mkaaji wa Cleveland, njoo hapa upate mboga za majani. Yaani hapa kinachopandikizwa hapa ni mboga za majani aina nyingi. Kuna mahindi, kuna nyanya ndole, kuna nyanya chungu, kuna mboga uchungu, kuna msusa na kuna vingine ambavyo unavyovijua ambavyo tunazoea kama vitu ambavyo vinapandikizwa na kuleta mboga ambayo tunaipenda. Basi sogelea hapa upate mboga tamu, mboga Kiafrika na mboga ambayo ni salama sana. Karibu, kuna vitu vingi sana. Kuna mboga uchungu ile ya Afrika kabisa na ladha yake, kuna msusa. Kama hujui msusa, utauliza watakwambia. Lakini kuna mboga tofauti tofauti kama nilivyowatajia hapo. Kuna mahindi yanapandwa hapa, lakini sana sana nani, nyanya ndole ndio kitu ambacho kimetrendi hapa, ndio kitu ambacho kimependwa. Kwa hiyo bei zao ni bei za kawaida na ni vitu ambavyo vimeshazoeleka. Yaani ukija Cleveland ukiuliza sehemu ambayo unaweza kupata mboga majani, unabidi uje maeneo kama haya na uulize wahusika ambao watakuelekeza, au unaweza kuniuliza mimi hapa mtangazaji nikupe maelekezo upate mboga ambayo unayoitaka, mboga za nyumbani kabisa. Na haijalishi unaishi wapi, ungekuwa unaishi hapa Marekani sio shida, ukiwa unaishi sehemu ambayo ni tofauti haina shida. Wewe sema nini unachokitaka, utaagiziwa popote pale ulipo Marekani nzima. Eba na mboga kabisa ni mbichi na mboga ni ya kisasa kabisa, mbegu zenyewe zinatufanyia vizuri. Toa oda, watatafuta utaratibu wa kukufikishia mzigo wako bila tatizo. Kwa hiyo wewe tafuta wahusika au nitafute mimi, ili mboga kama hizi ambazo ni za nyumbani kabisa zikufikie haraka haraka. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii. Tunapatikana na hapa Cleveland kama kawaida, sisi ndio tunawaletea habari kama hizi za mtaani, yani